corona shield 1 meter away. Kwanza kabisa jamii ya Mzee Kitonga, Archbishop wetu na viongozi wa kikanisa la kiroho, waheshimiwa ambao wamefika hapa, kiongozwa na naibu ya gavana Mheshimiwa Kale, viongozi wote madani ya Osho, Umwami Afume, unajua hiyo Opakiro, Umanena Bakwe, Uchamele, basi hiyo ni Mkenya kamili. Yangu ni kusema pole sana kwa jamii ya Kitonga. Mzee Kitonga ndio aliniingiza siasa 2007, na yeye ndio alinipeleka kwa Mzee Moi pamoja na Bishop Ngure, pamoja na Bishop Wanaina, pamoja na mzee mwingine wa Mosbridge anaitwa kama Ukona, pamoja na Wainaina. Na tangu 2007 nilipoingia huko, wakati huo tuliomba Mungu kwa siasa ili bi pamoja na Mheshimiwa Ruto wa compete favorably, lakini sikufaulu. Na si makosa yangu, kwa sababu sikufika, lakini Mungu ni yule yule, alikataa kubadilika. Kwa hivyo nikitegemea Mungu na matumaini. Wakati huo Mzee Kitonga aliongea na Mzee Moi na Mzee Barimetuni, wale wazee wa zamani, na wakasema huyu kijana amekuwa anafanya kazi university, waje yeye aende kwa kiwanja. Na mzee amekuja kumwomboleza, ameenda kabla sijafika kwa mambo ya siasa, na mimi sijaona mambo kama haya. Mzee Moi amelala, Barimetuni amelala, Mzee Mshaa amelala, sasa huyu ameenda, mimi nimebaki na nani? Mimi nabaki na Mungu na nyinyi. Sinaona hiyo, wakasema nabaki na Mungu na nyinyi. Wakati huo wakikaji wa kura wengi kabisa walinipigia ni jamii ya Wakikuyu, na kwa sababu sijafika na nilisimama na nyinyi, na nimesikia Wanaina anaongea, anataja Kale, anataja Busuki, anataja nini, anawacha nini. Kwa hivyo hivyo msile yule Mungu tuwabie ajalala, kwa sababu ya saa inaomba jamii ya Wakikuyu. Sema asante kwa kusimama na mimi miaka hizo zote, na next election 2022 Mungu akipenda ni vizuri kulipa deni. Sina mna hiyo, simama na Kibaki, simama na Uhuru mpaka leo, kwani mimi si mtoto wa mtu? Kwani mimi sipatikani kwa jiografia? Kwa hiyo kumbuka mimi ya mwisho, unajua kuanguka kwa siasa si kitu mpya sana, inaanguka mara tatu, lakini kwa historia mwisho kuna mtu ameanguka zaidi anaitwa Abraham Lincoln. Alianguka mara ya kwanza, yule alikuwa anaomba Illinois, akarudia akaanguka mara saba mangapi, lakini siku moja akasema labda maono yangu ni makubwa kushinda hii ya Illinois, akaomba urais wa America. And he was elected as president of America 1862-61, and he was the best president in America. Sasa huyu bi mwenye ameanguka tatu, kweli kabisa tukiongea na nyinyi, ni kitu gani kubwa sana wasibishu kaunti ambaye lazima bi apewe akiomba kwa kunyenyekea? Tell me, ile post kubwa kwa kaunti inaitwa nini? Hebu sema kwa sauti ya juu, hebu weka voli mtana. Si Mungu amekubali hiyo maneno. Mungu awabariki. Makofi mazuri sana gavana mtarajiwa Jonathan B. Naomba umwambie mwenzako mambo bado. Mwambie mwenzako tena mambo bado. Asante sana. Sasa nataka tena nichukue nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu pia nimwalike gavana mwingine.
kuomboleza nasi na kutoa pole zake kwa familia, naye sio mwingine ni ndugu yetu Hezekiah Kipto Bundotich. Mtoki, karibu sana. Basi, kabla sijaendelea, wacha nichukue nafasi hii nianze kutoa rambirambi zangu za dhati kwa baba yetu Gukao wetu mwenda zake Ngugi wa Gotonga na familia yote na jamii yote ya Gotonga, relatives wote kutoka mahali wametoka, watu wa wazingishu, kanisa ya AIPCA kiongozwa na Archbishop wetu, poleni sana kwa sababu tumepoteza mzee ambaye jina yake nitamwita legend. Sema legend. Legend ni mtu ambaye ukisoma historia yake ni kama ilivyoandikwa kwa kitabu hii ya sherehe ya mwisho ya babu yetu, baba yetu. Mtu ambaye aliwajibika kwa kazi ya mikono yake, akaanzia kazi ndogo ndogo, akafanya bidii, akakua, akafanya kazi ya kanisa, akafanya kazi ya community, akakuwa mwanabiashara hodari kwa sababu ya bidii yake. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi mdogo, ama hata nijiite kijana kwa sababu umri wangu na ya babu yetu ambaye amelala ina tofauti kubwa, leo nimepata mafunzo ambaye mimi nitaitumia kwa maisha yangu ile Mungu atanipatia hapa duniani, kwa sababu I have an example ambaye naweza sema ni kielelezo ya kujivunia kwa jamii. Umati huu ambayo umekuja hapa leo wamekuja kwa sababu historia ya mzee wanajivunia naye. Everybody is taking ownership of a father from one family, and today we are all proud of your father, and this is the father that I never had, and I'm very proud of him and you as a family. Alikuja hapa kwetu wazingishu ambaye haikuwa kwake nyumbani, na akakuja akaboresha biashara, akajenga mjengo kubwa. Mimi nikiwa kijana mwaka wa kutokea 92-93, nilikuwa naenda Sosiani na panda mpaka juu. Wakati huo hawakukataa kukuwa na mjengo zingine kubwa. Kwa hivyo yeye ni encouragement kwetu sisi wanabiashara wadogo, ya kwamba tukizidi kufanya bidii na tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu na tutoe fungu ya 10 kwa kanisa, baraka tutazidi kupata, kwa sababu tumeambiwa mzee alikuwa mtu mkarimu. Pia kwa sababu naongea mbele ya kanisa, nimetaka niwaambie wa kanisa haya machache yaenda kwa AIC. Kwa hivyo nikiongea hapa niko na stakabadhi zote, nikiwa mtu ambaye nasema nimeokoka, na Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani ya roho shuo. Ado ito moriera. Mimi nataka niambie jamii, sisi tutatoka hapa tutawawacha, lakini nikiwa Mkristo nitawakumbuka kwa maombi. Mwombi na familia yote na Gotonga, tuliongea na wewe ukiwa Nairobi. Asante sana kwa sababu mumewajibika na kuweza kutengeneza karamu ya mzee ya mwisho kuwa ni ya heshima na ya sampuli hii. Mimi nataka nitoe shukrani kwa jamii ya Gema ya Wakikuyu, kwa sababu katika pilka pilka za siasa ambazo ziliisha juzi, mimi nilikuja hapa kama hamnijui nikiwa mtu anaitwa Buzeki.